Kimya kingi tumepotea kashi lingi kufanya msingi ili ufurahi kwa wingi. Jumanne Daily Report imejaka pochi yenye minoti. Leo Spotted Talent ni Toka Paki. Bonge la ubatizo tulipokuwa likizo from Debbie isiyo ya mchezo ni Spurs vs Panthers. Ilikuwa thrilla ya kupoteza kansa na kutusaulisha yote kuhusu kisasa kumfunga Panthers. Anakwenda kwa jina la Brian Muramba na leo ndo anayetamba alianzia tanga from Kenya kwenye mikonge ya kutengenezea kamba katika timu ya Bandari kabla ya Savio ya Upanga, then akavuka boda kwenda Zambia na Uganda kabla hajarudi Shinyanga, then kuja kuchezea timu ya Panthers. Bongo News, RBA Dodoma aka Dorba ndiyo ilio sheheni madini ndani ya viroba. Dar es Salaam imesimama na fursa kwenda kwa Doba iliyokamata yote mikoba ya kikapu cha bongo kinachofanya toba ili wadhamini watoe pesa za maji, soda na raba. Weekend hii game 10 zimechezwa na washindi wametawazwa point 2 kujiongeza. Point 108 ndo Pantelini walishinda dhidi ya 11 za Yudom Queen, wakati Bright Kings akishinda 63 mbele ya Makole waliopata points 30. Na moja kati Juma Mosi, Spurs Queen wa Wafosi, Palomino kupata losi. 49 kwa 39 ndo mechi ilivyoisha. And next, 48-44, DB Tech akimfunga Chaki. Yudom Kings alipoteza kwa kisasa 58 kwa 72, wakati Spurs akishinda 48 kwa 132. Na Yudom Eagles, hapo ndipo alipopata bonge la kipigo. Ya duniani, BAL ipo quarter finals. Teams 8 ndo zipo kwenye michuano. Na siku ya kesho saa 12 FIP dhidi ya Zamalek ya Egypt, wakati saa 4 o'clock AS SAR ya Morocco itakipiga na wa Angola Petro di Rwanda. Game nyingine mbili ni Alhamis Domis AS Donetsk dhidi ya US Montastir ya Tunis. Raviaro ya Mozambique dhidi ya wenyeji Patriots. Hii itakuwa ni mechi saa 4 kamili usiku. Na sasa ni NBA na WNBA. Playoff basketball imefika. Young superstars wameamka. Kevin Booker ashinda game 1 dhidi ya Lakers, na Clippers wapoteza kwa Luka, na Knicks wapoteza kwa Young aliyechukua game 1 na Ja Morant kaifunga Utah na kujipaka mafuta ya kuwa superstar. Nani anabisha? WNBA kimewaka again. Pointi 26 za Bednija Lani za hapa New York Liberty a win dhidi ya Dallas Wings. Na kesho itakuwa ni Mystics dhidi ya Fever, wakati Chicago Sky dhidi ya Dreams, na Sun akicheza dhidi ya Storm. Ni Daily Report. Toa your support kwa kushare, subscribes na kutoa comments. Utupe feedback. This will help much. I'm out, man.